Care center, community, gong road up to Danger Care. Dear passengers, if you lost anything, you can bring it in your bag or in your train, kindly check in at the station marked. Thank you so much for choosing to travel with us. And on behalf of Nairobi Commuter, I wish you a good day. Wateja wetu wapendwa ambao mmewasili kutoka Limuru na wakaribisha asubuhi ya leo katika kituo chetu cha Nairobi. Na kwa niaba ya Nairobi Commuter, ningependa kujulisha kwamba tuko na mabasi ambayo yameegeshwa nje ya mlango wetu, na mabasi hayo yatawafikisha maeneo ya Wesa na kwa niaba ya Nairobi Commuter na wasikia siku njema.